Tunajua kwamba watu wengi sana tuko very smart wakati tunaseti mipango ya ofisini kwetu. Either wakati tunaandaa strategic plan au tunaandaa financial plans ama tunaandaa hata marketing strategies. Tunahakisha kwamba tuna set smart goals. Je, naomba nikuulize swali, wewe unajua namna ya kuandaa smart goals kwa ajili ya maisha yako? Je, mipango yako ya fedha unajua kuiandaa katika namna ambayo ni smart? Leo nitakuwa nafundisha jinsi gani ya kuset smart financial goals. Na video itakuwa hewani leo saa 8 mchana. Naomba uende pale uangalie, ni katika ile series yetu pendwa ya how to start a financial fit life in 2023. Na hii ni step number 4, how to set smart financial goals. I will teach you and it's very practical, very informational video. Naomba usikose kwenda pale kuangalia. Please turn on the notification bell, na kama hauja subscribe na kuomba usubscribe utujoin. Kuna mambo mengi sana mazuri ya kujifunza. Asante.